Kwenye video hii tutakwenda kuangalia namna ya kuinstall Laravel kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo hatua ya kwanza nitakwenda kwenye sehemu ambako ninatunza project zangu. Kwangu mimi ni projects kisha Laravel, na hapa kwa sababu mimi tayari nimekwisha kuinstall Laravel installer, ambao ukienda kwenye documentation ya Laravel utaona kuna namna mbili za kuinstall Laravel kwenye kompyuta yako, lakini saizi pia kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukafuatilia hapo kama kutumia Docker na vitu kama hivyo. Sisi tutatumia installation hii ya Laravel installer via Composer, na hapa kuna option mbili. Hii hapa ni ile ambayo utatumia ni like one time, na hii hapa utainstall Laravel globally kupitia Laravel installer, ambayo itakurahisishia kusema Laravel new na kutaja jina la project yako. Ndicho ambacho tutakifanya hapa. So baada hapo nitakwenda kwenye terminal yetu, na hapa ndipo nita install Laravel kwa kuandika Laravel new na kisha kutaja jina la project yetu ambayo ni Laravel community, na installation itaanza. Baada ya installation tutaangalia namna ambavyo faili zimekaa na kuexplore architecture ya Laravel ambayo ni MVC Model View Controller, na baada hapo basi tutakuwa nafanya configuration kidogo ya database, na nadhani tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kuendelea hatua inayofuata. Application yetu imekwisha kuwa installed, kwa hiyo nitakwenda hapa kwenye Laravel. Nitakwenda kwenye Laravel community folder letu, na hapa nitaona mafaili yaliyoko ndani ya project yetu. Sasa hapa hatua ya kwanza tutafungua editor yetu, na mimi hapa ninatumia PHP Storm. Nitafungua project yetu. Project yetu imekwisha kufunguka kwenye PHP Storm, na nitakwenda kuangalia file structure ambavyo zimekaa. Kwa hivi ndivyo ambavyo Laravel outside the box inakuja na mafaili mengi kweli kweli. Wala usipate tabu au kuchanganyikiwa, kwa sababu mafaili yote haya wewe utaingia kwenye maeneo ambayo naataja. Kwa hiyo kwa mfano nimekuambia Laravel inatumia concept ya MVC, yani Model View Controller. Hebu tuangalie hizi Model View Controller ziko wapi. Kwa ukifungua kwenye hii folder ya app utaenda kutakuta folder la models, na outside of the box Laravel inakuja na model ya users ili kurahisishie kufanya basic authentication kwa hatua moja au nyingine. Lakini pia kuna folder jingine la HTTP kisha controller. Naona tumepata component ya pili kwenye MVC, na humu ndipo utazikuta controller zote. Nikifunga hapa nitakwenda kwenye folder jingine la resources, na hapa ndipo view zetu tutaziona hapa. Na ina maana tukifungua hii project kwa mara ya kwanza, basi hili ndilo faili ambalo litasomwa, na litasomwa kwa maana ya kuingia kwenye routes. Na hapa kuna faili linaitwa web.php, ndilo ambalo linasema kwamba nenda kachukue view ile ya welcome kule kwenye resources na uionyeshe kwa mtumiaji wangu. Lakini kuna folder jingine la muhimu, kwa haraka haraka unaweza ukaona ni hili la database, na humu ndani kuna folder la migration. Hizi ni kama version control ya database yako. Kwa humu utaona kuna ile database ya au table ya users ambayo imekuja predefined na field ambazo ziko hapa. Kwa nitafunga pia hili folder. Then kuna folder jingine, file jingine la muhimu linaitwa .mv, na hapa ndipo tutafanya configuration kwa ajili ya database yetu. Nitabadilisha jina la project yetu kuwa Laravel community, na nitakuja hapa kubadilisha database connection kuwa PGSQL kwa sababu ninatumia Postgres database, na nitaingiza port number ya database ya Postgres ambayo nimekuja kutajia hapo ni 5432. Jina la database yetu tutaita Laravel community, na user wa hii hapa database basi anaitwa hivyo Postgres, na pia nitaweka password kwa ajili ya database hiyo, kisha nitasave. Baada hapo itabidi nirudi hapa na kutafuta database, kutengeneza database hiyo, na nitaingia kwenye table plus kwa ajili ya kumanage database, na nitaandika jina la hiyo database kuwa ni Laravel community. Baada hapo nadhani tutakuwa tuko vizuri, na utaona nikijaribu kuingia kwenye hii database ya Laravel community sitaona kuna table yoyote hapa. Kwa hiyo nitafanya migration sasa kuhakikisha kwamba nina connection ya kwenda kwenye database, na tuone hizo data table kama zitakuwa zimetengenezwa.
Kwa hiyo nitarudi tena kwenye terminal na nitaandika php artisan, then nitasema migrate, kwa maana peleka sasa zile versioning controls za database yangu, kwa maana ya migration files ziende kwenye database, ziende zikatengeneze tables. Kwa utaona inasema migration table created successfully, na nitarudi kwenye table plus, nitajaribu kurefresh hapa kuona zile table zimekwisha kutengeneza. Kwa hii ni hatua ya kwanza ambayo tumeikamilisha kwenye kutengeneza na kwenye kuinstall na kufanya configuration ya Laravel. Then hatua itayofuata tutainstall Jetstream ambayo ni itatusaidia kufanya basic authentication, kutengeneza login, registration na forget password kwa ajili ya website yetu ya Laravel Community Tanzania. Asante.